ni 42 saa za Afrika Mashariki. Ujambo na karibu mtazamaji wetu wa GBC. Ikiwa ni Disemba tarehe 16 mwaka wa 2021, siku chache kabla ya kuaga mwaka wa 2021 na tuingie mwaka wa 2022, tumekuandalia habari kemkem kadri zinapochipuka kutokana na watangazaji wetu. Wasiliana nasi kwenye kurasa za mitandao Gekano TV Station, ama pia tuma arafa 224422. Tuanze na vidokezo. Uvumbuzi wa maktaba, mafunzo ya CBC, talanta Gekano, wenda meli kuairishwa, operesheni awamu ya 43, sura mpya ya Santa Paulo. Ungana nami Victor Mugire, naye CJ moja kwa moja kwenye darubini ya GBC. Ufumbuzi wa maktaba unatarajiwa hapo kesho, huku wageni wakitarajiwa humu shuleni. Tupate habari zaidi. Masomo ndio ufunguo wa maisha. Hii ni baada ya ahadi alizotupa mwalimu mkuu kutimizwa, ikiwemo ujenzi wa maktaba ya kisasa. Katika pitapita za GBC za hapa na pale, tuliweza kuwapata baadhi ya wanafunzi ambao walisema kuwa mwalimu mkuu amefanya jitihada kujenga maktaba hiyo, na baadhi yao walisema kuwa watatumia maktaba hili kuinua masomo yao, na wengine kujua yanayojiri duniani kwa kusoma magazeti. Tunapozungumza nawe hewani, ufumbuzi wa maktaba hiyo unatarajiwa kufunguliwa rasmi hapo kesho chini ya wanafunzi waliosomea humu shuleni, yani old boys. Darubini ya GBC itapeperushwa afra hiyo moja kwa moja. Nikiripotia GBC, langu jina Mhistoria Mteule. Hakika raundi hii tunabukua mabuku kweli kweli, kisha maana kuwa kuna maktaba mpya na ina vitabu vingi mno zaidi. Kwingineko ni kuwa mafunzo ya CBC yameshika kasi hapa Gekano, kwenye bwalo la aliyekuwa mwanzilishi wa shule hapo miaka 1966. Mbona tusikiite chumba cha mankuli? Kidogo italeta utatanishi kwa wasiojua visawe na vikembe vyake. Tupate habari kamili. Ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Disemba, maandalizi ya CBC yakizidi kutia nanga, mkurugenzi wa sekta ya elimu Magoa ameweza kudhibitisha hakika kuwa ikifika mwaka wa 2030 CBC itakuwa ndio kilele.